Bana inakuwaje mfuatiliaji wa Homeland Extra wherever you are. Karibu sana kwenye zile exclusive habari ambazo unazipata hapa, habari za moto za burudani usio bana eh. Sasa na habari moja ya msingi hapa kutokea kwa mwanadada kutokea kundi la Konde Music, namzungumzia Angela, ameweza kupata tuzo kutokea pale YouTube. Sasa ni kwamba waga YouTube wanatoaga tuzo kwa mtu kufikisha subscribers 100,000, wanatoaga silver pack hivi kama sehemu ya kukutambua kama mmoja katika watu ambao wanatumia mtandao au wanatumia mtandao wa YouTube. Sasa ni kwamba kupitia akaunti ya Instagram ya Angela ameweza kuandika maneno haya baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo. Ameandika hivi na nukuu, Mungu ni mwema. Haikuwa kazi rahisi tokea nimeanza safari yangu ya muziki rasmi. Nimeuona upendo wenu wa dhati, mashabiki zangu ambao mmejitolea muda wenu kufuatilia kazi zangu. Asanteni sana kwa upendo wenu. Umekuwa somo kubwa sana katika maisha yangu, na hili limethibitika baada ya kufikisha wafuatiliaji 100,000 kwenye mtandao wa YouTube, akaunti yangu ya YouTube. Ameandika Silver Button Award. Asanteni sana, endeleeni kusubscribe account ya YouTube, usisahau ku turn on notification. Hicho ndicho ambacho amekiandika mwanadada huyo hapa, ambaye sasa anatamba na ngoma yake ya Nobody kutokea pale Konde Music Gang. Usibana. So hii ni habari ambayo tunakusogezea hapa mfuatiliaji wa Homeland Extra, ndio kuenjoy na kufurahi. Kipia ili pia tufikie malengo pia subscribe, tuende kuwa kwanza kupata kile ambacho wewe huwa na ambacho unakifanya. Usibana. Mimi ni Tunul Khan TZ, editor wangu ni Bizon Mission. Endelea kuenjoy na kufurahi.